bibi mpeleke vizuri. Ndio sababu tukianza hapo mwanzo kulikuwa kunasema ni maombi si uchawi. Maombi ilikuwa sisi kama opposition tulikubali ilikuwa ni maombi. Na mimi kama Oscar nasema maombi endelee. Na maombi yangu, Bwana ameamua bibi amemdharau. Sasa mambo mengi yamesemwa. Mimi naunga Ruto mkono. Venye alifanyiwa wakati ule, ameonelea aikate mapema kabla iendelee zaidi. Ndio sababu mraisi wangu Ruto na muadvise, once bitten twice shy. Ulipigwa wakati ule, lakini mwenye alikupiga akakupea nafasi, ukaingia mpaka inchi yote ilikubali. Hiyo ni yako na ukabila. Wacha niongee, nafasi yake itafika. Miaka yote rais wetu mpendo wa Ruto na wakati alipewa wakati akafanya kazi yake. Ndio sababu miaka mbili amepewa akachagua, tumeonelea hakuna haja amfanyie hivi ndio ampe nafasi afanye kazi. Sisi tunataka rais wetu atufanyie kazi. Hiyo yote wanasema ati mambo na ukabila nini, hiyo ni yenu. Hakuna siku sisi kabila moja tutakuwa tukitumiwa ati kivika wakati ati nani, baba kuja. Baba enda na Ruto, fanye kazi na Ruto. Ndani huko. Kwani sisi kabila mbili tutakuwa tukitumiwa kila wakati. Kama ni ukabila. Mimi naongea kama Oscar. Baba mahali huko. Tutafanya kazi miaka yote hizi. Hatutakuwa tukitumiwa kila wakati.